Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wa zakatonge. Chuma tatu mbaka ichuma, sambatu siku ipo kwa hewa. Gangilonga, Iringa, Tanzania. Hivi umewahi kuja kutembelea mlima Gangilonga wewe? Sidhani kama umewahi kuja, lakini kama hujawahi kuja, leo nimekuleta mpaka Gangilonga, na by the way tukitoka hapa jomu tutapitia pitia juu ya Gangilonga tuwaoneshe kidogo. Nini kimeleta Gangilonga? Bwana Gangilonga kuna mwana mmoja anaweza kutufundisha maisha leo. Yaani simaanishi wewe ujui maisha, unajua, lakini umepitaje mpaka kufika ulipofika. Huyu mwana unayemwona mbele yako anapasua mawe kama sio kugonga mawe. Unayaona haya mawe kwa sababu Gangilonga si kuna mawe, kwa hiyo kuna biashara ya mawe. Mmoja kati ya watu maarufu Iringa kwa kuuza mawe, kwa kugonga mawe, yuko mbele yako na utakwenda kumjua vizuri sana. Brother, mambo vipi? Safi. Kwema baba? Kwema. Kwa majina? Kwa majina anaitwa Lazaro Mlula. Lazaro Mlula. Ndiyo. Mnyabaa? Ndi mnyabaa kabisa. Kabisa? Ii. Bila Kamwene. Kamwene. Bwana kumbe li mnyabaa la nyumbani kabisa. Ndiyo. Mlula ni wa wapi hao? Mlula wa bwana wanapatikana sasa kijiji cha Nyabula, Iganga, hapo kitoka kwa Philipus mbele kidogo kitayawa umo, wamo wengi Mlula. Wako wengi wengi. Ndo ndugu zangu. Mlula ni Iringa kopi kabisa. Mlula ni Iringa kopi kabisa, sio bandia, ni Wahehe wa Nyarukolo kabisa, kabisa wale. Lazaro ni mtoto wa mama nani, ni mtoto wa mzee nani? Mimi hapa ni mtoto wa mzee Biatu Simlula ambaye alishafariki kitambo. Mama anaitwa Lenata Mlawa Alibaha. Kijijini hapo. Lazaro amezaliwa mwaka gani? Lazaro bwana amezaliwa mwaka 1984. Ndio. Alianza la kwanza shule ya msingi Nyabula. Kijiji cha Nyabula. Tuendelee. La kwanza. La kwanza. Amesoma pale, bahati mbaya kuendelea na masomo mpaka kumaliza darasa la saba. Kwanza Lazaro ni mtoto wa ngapi kwa mama? Mimi ni mtoto wa tatu. Wa tatu. Ndio. Wa kwanza anaitwa Elias Mlula. Wa pili. Wa pili ni dadangu anaitwa Eliza Mlula. Wa tatu. Watatu ndo huyu hapa Lazaro Mlula. Lazaro Mlula. Ndio. Lazaro Mlula hakumaliza shule, aliishia la ngapi? Aliishia darasa la 4. La 4. Ehe. Nini Lazaro anakimbilia kwenye kulima au kuchunga? Nini ilikuwa tatizo Lazaro anaacha shule? Hakuacha shule kwa makusudi kwamba anaacha shule. Yeye ali wakati wa likizo ile ya mwezi wa 6. Akiwa darasa la 4 alienda Dar es Salaam na ndugu yake anaitwa Ezekieli kwenda akaione Dar es Salaam ikoje, anasikia tu Dar es Salaam Mazese Mnazi Mmoja, kipindicho stendi ya mabasi kwa Mnazi Mmoja, akakuone. Baada ya kwenda Dar es Salaam akapelekwa fukweni, kwenye ufukwe wa bahari. Hivi Ezekieli ndio kati ya wale ndugu zetu au sijaelewa? Huyo ni mtoto wa baba mkubwa, ni ndugu tu mwingine. Tukane kijijini. Yeah. Akasema twende zetu kuboma. Twende zetu kuboma. Ndio. Tunaenda kufanyaje? Yaani wazo la kwenda kuboma la 4 ni nini? Wazo kabisa la kwanza nilikuwa nataka nikakuone Dar es Salaam. Huwa naona watu wanaenda Dar es Salaam wanarudi wametakata, wanaenda wanarudi wametakata. Nikakuone kwani kukoje watu wanakuja wametakata? Kwani kuna tofauti kati hapa Iringa na kule? Kweli nilivyofika kule Dar es Salaam ni nzuri. Ukiwa na kazi unaingiza pesa, Dar es Salaam ni nzuri. Na uwezi kukumbuka shule. Nilivyofika Dar es Salaam nilifikia Tegeta kwa Isaac akiwa amepanga nyumba na akiwa amenunua kiwanja maeneo ya shule ya Tegeta. Amenunua kiwanja na ameanza ujenzi na anakaa kwa bosi wake pale, pana nyumba ya wafanyakazi. Isaac ndo nani? Isaac ni kakaangu mtoto wa baba mkubwa. Aha, kwa hiyo yule jamaa aliyokupeleka Elias. Mimi nani nilionda naye yule Ezekiel? Ezekiel. Isaac ni ndugu. Na Isaac ni ndugu. Kwa hiyo hapo mlikuwa
alienda kwa kaka yake Ezekia ambaye ni Isaac. Ni Isaac. Isaac alienda Dar es Salaam siku nyingi. Siku nyingi ana maisha mazuri huko. Ameshayapatia. Sasa kwa sababu ana nauli amekuja huku kututembelea nyumbani na ndo nyumbani kwake huku Iringa. Nikaenda naye, nilipoenda naye kule kweli nikakuta kule kwa tofauti na nilikotoka. Nikakuta Dar es Salaam kishafika tu kwanza kitendo cha kuwaza huku mwanzoni Mlandizi tu kunakuta kwa tofauti. Kama kumeanza na mabadiliko fulani ghafla tu. Baada ya hapo nikakaa siku mbili bila kutembea tembea. Siku ya tatu tukaenda Bali Beach hoteli. Kutembea tembea. Kiukweli niliwakuta wazungu wao kule asilimia kubwa wanawaita watasha. Wanakuwepo sana siku ya Ijumaa na Jumamosi kule ufukweni mwa bahari. Kiukweli mandhari ile ya fukwe za Bali Beach hoteli na watu waliokuwa wamejaa pale wazungu wale wanaogelea na watoto wamevaa tutunguo twa nusu uchi, nilijiona kama mimi ni tumbili na sio binadamu. Kuna binadamu wenyewe wanaoishi duniani. Hivi Lazaro, umri huo hiyo akili kwa mtu huko vizuri kabisa, unaelewa hii unaelewa vizuri. Naelewa. Yaani ulikuwa mkubwa kwamba unajua kila kitu. Nilikuwa mkubwa najua, japo kuna mambo mengine nilikuwa siyajua vizuri, ila naelewa najua. Na hawa ni wazungu. Nisimulie pale Bali Beach. Pale Bali Beach bwana, kwa sababu Isaac alikuwa ni mwenyeji, anaenda mara kwa mara, anajua mimi nitakuwa. Isaac anaonekana alikuwa kijana wa mjini. Sasa kitu kimoja kilichokuja kunisulutisha kwenye nafsi yangu. Nilikutana na kijana wa Kihehe. Pale pale. Yeye kwao ni Tana Ngozi. Pale pale Bali Beach. Yeye aliacha shule darasa la pili, alikuwa anakaa na mama wa kambo, akawa ananyanyaswa sana, akaacha shule. Sasa kama unavyojua miaka ya 90 na mtu wa darasa la kwanza ni mkubwa tu. Nimekuelewa. Kwa hiyo alivyoona ananyanyaswa, yeye hakuwa na mjadala. Aliingia kwenye basi moja kwa moja. Story yake alinambia alipanda Comfort. Enzi hizo za comfort. Aliingia kwenye basi, no maswali, no nauli, no nini, watakachomuuliza yeye aelewe yeye anaenda Dar es Salaam. Sasa hapo utanichanganya Lazaro. Sina maana hiyo story alikusimulia mlivyokutana pale. Nataka alichonichanganya yeye yule jamaa. Nilimkuta anajua Kitaliano, anajua Kiingereza, anajua Kifaransa. Nikabaki nimedua. Mimi fikra zangu nilikuwa najua mtu anayejua hizo lugha ni yule aliyesoma mpaka chuo. Lakini nilishangaa yule jamaa anajua lugha tatu za kigeni, tena lugha za maana. Anaongea na yani wale watasha wanaoshuka kwenye maboti, majahazi, meli, mitumbwi. Yani kitendo cha kushuka na wadaka na lugha zao. Kwanza tayari anawajua. Akishuka tu Mtaliano anajua huyu Mtaliano. Anamdaka kwa Kitaliano. Anaongea naye vizuri, wanaelewana, napata pesa kwa macho yangu. Mimi nikabaki nimedua. Lazaro, mlikuwa mna umri unafanana au amekuzidi? Amenizidi kama mwaka mmoja. Kwa hiyo ni kama mko sawa. Tuko sawa. Sasa kabla hujafika huko. Yaani nataka nijue si mmekutana pale Bali Beach. Si mlikutana Bali Beach? Wakati tumeenda na Isaac. Kuna Isaac. Ndio. Nisimulie pale mmekutanaje, amekufuataje na mlianzaje pale. Cha kwanza Isaac alikuwa anaongea na mama moja hivi kwa lugha yetu ya Kihehe. Isaac akawa amekaa pembeni na mzungu mmoja hivi. Akasema nyinyi Wanyaru kamwene, mbona simkunyungila ndemu yenu. Isaac akasema situkukaguligia amna. Anamwambia huyo mwana. Anaongea yule kadakia baada ya kusikia sisi tuna baada ya kusikia Isaac anaongea Kihehe na yule mama. Nimekuelewa. Akadakia. Alivyodakia mimi sikutaka kumwacha. Nikamsogelea pale, si ndo nimetoka Iringa na Kihehe kile cha moto kabisa. Nikaona huyu sasa ndo wakumkamata huyu, amekaa na wazungu kabisa huyu. Tukiangalia kama tunalingana tu, tuko sawa tu, ila mwenzangu katakata kavaa nguo zile za Kibali Beach mchana za kitasha zile. Ndio. Nikamuuliza wewe ni Mwehe? Akasema ndio Mwehe. Vemu yangu mwana nani? Nikamtajia mimi Mwamulula. Yeye mwenzangu akasema mimi mwa Mbedule. Mimi Mbedule wa Tana Ngozi. Mbedule, umekuja huku lini? Akasema mwezio nimekuja huku muda na miaka kama 7. Nikasema mbona umekaa na mzungu hapo mnaongea? Mnaongeaje na mzungu hapo? Mnaelewana vipi? Akasema mwezio bwana, huku uwezi kanidanganya kitu. Kwanza najua lugha tatu. Najua Kiingereza, najua Kifaransa, najua Kitaliano. Nikasema umesoma mpaka ngapi? Akasema mimi nimeshia darasa la kwanza. Isipokuwa kilichonifanya nizijue hizo lugha. Lugha ni kukaa na mtu anayejua lugha. Kwa hiyo anavyoongea ile lugha na wewe ukawa na
pahala pa kumuuliza hicho ulichoongea ni nini, na mkao mnaelewana jinsi ya kuelekezana. Unajua lugha miezi mitatu sita tu umeshamjua. Yes. Umeshajua pa kuanzia, mnaendelea tu unajua lugha. Nikasema kwa hiyo wewe umejua lugha hizi, hizi lugha umezijua kwa sababu ya kukaa na hawa wazungu wa tofauti tofauti. Akasema ndio. Yaani kile kitendo cha kukaa na wazungu mfukweni ndio kimenifanya nijue lugha. Lugha sio kusoma. Ila kusoma kuna umuhimu. Hapa nilipo naanza nitafanyaje nipate hata miaka miwili ya kwenda kusoma, japo majukumu yamenitinga na hizi kazi ambazo nimeshazizoea. Na hapo Mbedule anavyozungumza hivyo, pale beach anafanya nini? Pale beach yeye kakaa na mzungu, yule mzungu alikuwa anamuuliza Ruane Shinopaki, napanda wapi, napita wapi, vipi tunaweza tukaenda wote, naona wewe tutaelewana. Yule anasuhudumia watalii. Yani yeye kwa sababu tayari anajua lugha, ina maana mtalii yeyote akishuka pale kama wanaelewana, anampeleka mpaka hoteli zile zenye ulizi mzuri. Sababu hapo tunazungumzia miaka ya 90, ina maana Mbedule alienda 80. Ina maana Mbedule alienda 80 na. Nimekuelewa. Umenielewa. Mtaalamu fundi akani, yani kwanza alianza kunitembeza Dar es Salaam, utafikiri iko kiganjani yote. Baada ya hapo Isaac akanitembeza na sehemu zingine, akanipeleka wakati hii kitimoto, hizi nyama za nguruwe zinaitwa kitimoto kabla hazijaje huku mikoani. Dar es Salaam ndiko walikokuwa wanatengeneza kitimoto. Tena sio kitimoto hizi za kukaangwa. Wao ni kinguruwe kidogodogo kile kizima kinatengenezwa kwa wali na sausage. Ndio inaitwa kitimoto. Na anauziwa mzungu, sio Mswahili, na kama Mswahili yule mwenye pesa. Akanipeleka huko kwenye majiko. Nikaonja vyakula vya aina tofauti. Kilichonifurahisha ni juice ile ya kusaga kwenye blender. Matunda yanakatokatwa pale pale, yanawekwa kwenye blender, inatengenezwa juice, anachota asali vijiko viwili anaweka, ananipa mimi na kunywa. Safi. Wakaniambia tumekupa hii juice kwa sababu wewe umekuja leo ni mgeni. Tunataka hivi vyakula unavyowaza navyo huku kwa sababu hujawahi kula. Tunajua hujawahi kula huko ulikotoka. Tunataka ili tumbo lako lizoee haraka. Yaani hii juice inafanya tumbo lako likae kimjini. Sasa hivi Isaac alikuwa anafanya kazi kwa Muharabu, alikuwa amefuga kuku. Huyo Muharabu. Isaac kazi yake ilikuwa ni kupeleka mayai na kuku wa nyama huko Bahari Beach hoteli. Na sio Bahari Beach hoteli tu, mahoteli mengi. Kwa kifupi Isaac maisha aliyapatia, kwanza nyumba tu anayojenga ya kisasa, nyumba aliyompa bosi akae ukiingia ndani. Huku mkoani masofa yalikuwa hayapo, masofa. Dar es Salaam ndio yanaanza, Isaac anayo. Masofa. Hizi TV sisi mpaka ufunge safari ukaende sehemu wanakoonesha ulipie. Isaac ana TV chumbani na sibleni. Ezizo.